Wewe. Wapi uko natoka? Eh? Uko si chumbani kwangu mimi, umefuata nini? Nimetoka kuchukua wanja mama. Wanja chumbani kwangu. Na uko chumbani si kuna babako kalala? Ndiyo amelala. Sasa kama babako yuko chumbani na kalala, wewe unaenda kufuata wanja mimi sipo. Kwa nini? Eti. Kwa nini uingie chumbani kwangu? Mimi. Huyu mtoto siku hizi ana tabia mbaya. Anakuja chumbani kwangu mimi kuchukua wanja na anajua wewe umelala kule chumbani, anafuata nini? Kwa hiyo ndo nini ya? Yaani maana yake ni kwamba sio adabu. Mtoto aweze akaja chumbani na wewe umelala kule baba yake. Kwa hiyo unataka useme nini? Unanihisi vibaya, sio? Kwenye kuhisi vibaya tena mimi huko sipo. Ila sio adabu. Na kama mtoto tabia kama hizi kazianza, inabidi tumkanye bado mapema. Aya kikukuta uko vibaya kule chumbani. Achana nayo mambo. Una nini? Mama. Niko naomba kwenda kwa kina Epi. Huwahi kurudi. Na Wewe. Umenipata mpaka huko. Alafu usinite wewe, mimi ni baba yako. Baba baba gani? Wewe ni baby tu. Ha? Sasa unasikia? Pale bado kidogo tufumwe ujue. Hatuwezi kufumwa. Tunafumwaje? Hatuwezi kufumwa. Yaani tunafumwaje? Ha? Asa nataka nikwambie kitu. Siku nyingine naomba tusifanye pale. Ha? Mimi nataka nini? Yaani kama nakupa nakupa kweli. Maana pale si umeona nilivyokuwa na banabano pale. Nataka hii trip ya pili tufanye hotelini. Kuna hofu, kuna hofu tu ya kufumwa. Lakini nikuhakikishie kwanza hicho kitu kiwezekani. Yaani I say nimejua kuzalisha. Binti yangu the way ulivo, ulivo sexy, alafu eti ndo nakuja tu nakuozesha kwa mtu mwingine kabla mimi mwenyewe sijakuonja. Ni kitu ambacho kingeniacha na stress nyingi sana. Yaani hapa sasa hata mtu akitaka anakuja kukuoa, atakuoa tu kiheri. Moyo wangu utakuwa tu na amani. Mimi mwenyewe tayari nishaonja na nimeonja utamu wa binti yangu. Ingawaje siku naolewa nitalia. Nitalia na mawili. Mwanangu anaondoka. Demu wangu anaondoka. Allah. Allah. Jo, sikwani. Kuna mtu anapiga picha. Msubiri. Sikia, kuna mtu alikuwa anatupiga picha. Sasa hili ni jambo ambalo la kuwa nalo makini sana. Wewe fanya hivi, naenda kwa rafiki yako, mimi naenda kwa mama yako kuanza kulizuia hili swala. Kuna picha zote zimetumwa. Wewe vipi? Mbona sikuelewi? Nakuuliza kuna picha zote umetumiwa? Picha gani? Alafu mbona umekuja ni kama huelewi, yani sikuelewi elewi. Nini shida? Kuona maanisha hamna picha yote ulitumiwa, si ndio? Hakuna picha yote iliyoingia humo. Kwanza sina bando. Okay. Sasa hivi kwanza sasa hivi tutatumia simu hii. Shika. Na laini zokuepo humo na kila kitu. Utaendelea kutumia hiyo. Sitaki kutumia hii. Sasa mume wangu, sasa mimi kweli simu hii ya nini jamani? Mtu amenunulia simu kubwa nitumie afu tena mwisho wa siku anakuja kunibadilishia simu manake nini? Aya maswala ya WhatsApp sio kutumiana tumiana picha kuperuzi yanaharibu sana wanawake. Kuendelea kutumia hiyo. Ili swala mama yako ameanza kulihisi. Na kama unavyoona pale zile picha zilizopigwa ndizo zinatia mashaka na hofu mimi. Sasa ni kitu kimoja ninachokitaka ni kwamba hivi yale mahusiano sio kusema mama yako akitoka akaenda sokoni mimi na wewe tunaingia chumbani tu yaishe. Yaishe binti yangu yaishe. Nitadhalilika. Ili swala ya sasa yani napata hofu sana kiukweli. Na nishamnyang'anya simu. Sasa wanavyosema hivyo kama mimi nikikumisi baba. Wewe mpumbavu nini? Unanimisi nini mimi? Nimekuambia jambo hili tayari lishaanza kuwa kubwa. Unahisi nini? Unamisi nini sasa? Mimi nitakumisi. Unamisi nini? Mshenzi nini wewe? Unamisi nini?
Basi hiyo sura ulivyoweka na pata picha kama vile unavyovuaga nguo. Ha? Shogaa.